Babu Shabani kipindi naitwa Ima Dharau kejeli manyanyaso kaya tima. Na even niko mother mpaka leo nimesimama. I thank God kwa hii power na heshima. Shatembea kwa miguu toka mazese mpaka Temeke. Kumba nafasi ya kuimba na bado nayo sipati. Dharau zao na manyanyaso mlifanya tamaa sikata. Pumzi na kata koli na kauka. Na bahati mbaya tamdomoni sina mate. Kapiga moyo konde kamumba Mungu niongoze. Na nikaweka nia kwa mziki utanilisha. Mziki utanivisha, mziki utanitajilisha. Maisha zamani yafanani na ya sasa. Chezota sana acha tu nilebata. Madili mengi squeeze na saini angani. Naitwa rais wa kitaa napendwa mtaani. Na mtazamaji, karibu kwenye awamu yetu ambao ni ya mwisho. Tumekuwa tukizungumzia jinsi ushairi unachukua nafasi katika jamii ya Rabai. Raha ilioje kwenye mitindo ya Kipwani. Niko na Malenga wa Rabai. Malenga anayewakilisha Rabai anaitwa Malenga Kisiwa Kikavu. Tumekuwa tukifanya mazungumzo tangu mwanzo. Amekupa aina ya mashairi ya Kiswahili, amekueleza mashairi haya yanachukua nafasi gani katika jamii hii. Sasa hivi kwenye hii awamu tunazamia mashairi ya Kirabai. Hapa najua patakuwa patoshi au sio? Hapatoshi, sio? Yani mtazamaji pale kama hajakaa vizuri basi na asokeshe kiti. Akae karibu na runinga. Akae karibu, sio? Mwanzo tuanze na mavazi yako. Ulivovaa. Haya mavazi yanamaanisha nini? Haya mavazi ni ya utamaduni wa Kiafrika wa hii kabila ya Rabai. Kuashiria kuwa miji kenda. Hiki ni kisutu na nimekivaa kwa sababu niko na shairi la Kirabai. Yeah, la Kirabai. Kabla hujampa mtazamaji hapa uhondo wa Kirabai, mwanzo zungumzia kidogo kuhusiana na utunzi wa mashairi ya Kirabai. Unawezaje kutunga mashairi ya Kirabai ya Kiswahili alafu pia ukaingia kwenye lugha ya mama? Kusema ukweli, kuandika mashairi ya Kirabai ni rahisi kwa sababu ni lugha yangu. Penye ni lugha yangu naweza nikatamka neno la Kirabai na hatimaye naweza kuliandika. Basi ndivyo ninaweza kuandika shairi ya Kirabai. Aha. Unawezekanaje ukasawazisha vina katika lugha ya Kirabai tofauti na Kiswahili? Kati ya lugha ya Kirabai na Kiswahili, ni lugha ipi ambayo kusawazisha vile vina ambavyo inakuwa ina wepesi zaidi? Lugha ambayo inakuwa wepesi ni ya Kiswahili kwa sababu ni lugha ya kitaifa ambayo mara kwa mara tunaizungumza. Vinginevyo ya Kirabai unaizungumza mahala maalum na hatimaye kwingine huwezi kuizungumza. Kwa sababu mfano kama mimi na wewe hatuwezi tukazungumza lugha ya Kirabai kwa sababu nikiongea hapa najua yatakupita tu. Yatakuwa yananipita. Yatakupita, kusema kweli yatakupita kwa sababu hujui Kirabai. Kwa hivyo kati ya kuandaa mashairi ya Kirabai na Kiswahili, yapi yana ugumu kwako wewe binafsi? Kusema kweli yenye ugumu ni ya Kirabai kwa sababu unaweza kuandika vizuri beti ya kwanza, ya pili na beti ya tatu ukapata ile vina kutafuta neno. Aha. Kama unapatikana na paswa liwe pale, huwezi kulipata kiurahisi. Kwa hivyo ndo changamoto kuu. Kwa hivyo changamoto kuu katika kuandika mashairi ya lugha ya mama ni kule kusawazisha vina. Kusawazisha vina. Ukipata mwenye anaandika lugha ya mama na vina viko mbarabara, huyo anapigiwe saluti. Anapaswa kupewa hongera kwa sababu yale maneno huwa yana changamoto sana kupatikana. Aha, na visawe, je, visawe kwa katika lugha ya mama na visawe katika lugha ya Kiswahili? Visawe katika lugha ya mama vipo lakini si vingi sana kumbali na kuchanganua na haya ya Kiswahili kwa sababu Kiswahili zipo, kwa sababu Kiswahili kimejigawanya mara mbili. Kuna Kiswahili mufti na Kiswahili sanifu. Sasa yale maneno huenda yakapatikana. Mtu akisema hiki si Kiswahili lakini ni Kiswahili lakini sio sanifu. Kwa hivyo kuna utofauti upi kati ya Kiswahili mufti na Kiswahili sanifu? Kiswahili mufti kinaangazia sana maneno mengine ni ya Kimijikenda kwa sababu ya mabantuzi, lakini lugha sahihi ni Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu. Ili Mkenya yote ama mtu yote ambaye mpenzi yote wa utamaduni anakielewa. Anakielewa. Aha. Kwa hivyo sasa ili shairi la Kirabai, naomba tukaweze kugusia mada yake kabla sijakupa muda wa kuweza kulegani. Mada ambayo nililipa shairi hili ninasema mteja wangu, yani mamangu mkwe, mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu tabia zake ni za maajabu ajabu. Mteja wangu. Aha. Kama hujakaa vizuri ndugu mtazamaji, kaa vizuri kama hujui tabia za
wakwe zako, basi hivi sasa huenda ukazitambua tabia za wakwe zako. Mm-hmm. Na, kwa hivyo naomba nikupe hiyo nafasi ukalihani hilo shairi, halafu baadaye utatueleza maana kidogo tu kwa yote ambayo atakuwa na tashwishwi ya maneno ambayo utakuwa umeyatumia. Sawa sawa. Aya, karibu. Aya, shukrani, shukrani. Kama tulivyotangulia kusema, aliyepo ndani ya TV yako ni hapa ni Malenga Kisiwa Kikavu kutoka Kilifi Rabai. Niko na shairi kwa lugha ya mama mteja wangu, yani mama mkwe wangu. Mizichenda sikirani gano gango ni gombango, ngani lumiza nchitwa ni msigo neni chidogo. Na henza mwana sena ni mchetu na tina gogo, mteja wangu wa sena yuzizi dimi waka. Mteja mwana waniba ni mteja ngu wa chiche, malina yo ni chiriva achambwa mwana mriche. Tabia ye ni ya kuba mlato kabwariche, mteja wangu wa sena yuzizi dimi waka. Mteza wafoya na bank bae mwana wechi humbo, kwa sababu ya kumamba anumjulishe na mambo. Sima nyire kenga kbamba na nivuruga mahumbo, mteza wangu wasena yote izidi mivaka. Si usiku si mtana tuwe tuwe ya simone, si usiku si mtana tuwe tuwe ya simone. Kabang mana kani pesa ujumbe ngana mbire, mteza naenda kosa nanawe azirire, mteza wangu wasena yuzi izidi mivaka. Banina itola zani kuhenzana na manawe, mteza be yutumo nikelewa azukuluwe. Angwe mini chine mini chisa kazi ni mwenyewe, mteza wangu wasena yuzi izidi mivaka. Badili wako mwenendo sivu usize vuruga heshima, usize kazu wakondo msena akalalama. Chunga sikale mkondo mwana kakosa heshima, mteza wangu wasena yuzi izidi mivaka. Nitakomea hapo kwa sasa, beti sita za nguvu hizo. Saidi Mru Lakabu Malenga Kisiwa Kikavu. Malenga Kisiwa Kikavu. Kutoka Kilifi Rabai. Unasema mseza. Mseza, yani mama mkwe. Mama mkwe, kama anataka kitu siambie mwanawe aongee na mume wake. Yeye moja kwa moja, baba nataka hiki na kile. Wapi mama, unakosa heshima. Kwa hivyo katika jamii zima ya Kirabai huwa mnakuwa na ile heshima, yani kunakuwa na mipaka kati ya kijana na mama mkwe. Kuna mipaka. Hata simu yake huyo mama mkwe kuinyenyua moja kwa moja huwa haitakikani, kwa sababu anajifushusha ile hadhi. Hadhi yule anapaswa amheshimu, yule ni mkwe wake. Sio moja kwa moja namchukulia simu, si usiku si mchana namchukulia simu. Nimesikia kuna kumbe nimeanza kusikia. Naona kama nimeanza kusikia maneno ya Kirabai. Unasema usiku ananyanyua anaanza kukupigia. Anaomba pesa. Sasa ile naongea na mwanawe ongea na mume wake, kweli mama anataka hiki na hiki. Mtoto wa kiume apeane pesa ya mkwewe, lakini anapeana kwa bibi yake ampelekee mama yake. Kuliko moja kwa moja ananyanyua simu akiomba pesa, anafanya makosa. Kustarabu kusema kweli, anafanya makosa. Aya, hongera sana Saidi Mruu. Yani unatoa ushauri kupitia mashairi yako. Mashairi. Yani hapo umeamua kuwanenea kabisa kwa lugha ya mama. Kabisa. Ili mama mko popote alipo. Popote alipo ayasikie, lakini cha maajabu hakuna mama. Wewe una mkwe. Hapa ulipo umejaliwa kupata mke. Bado sijaoa. Bado hujaoa. Kwa sababu kazi kama hii, kazi zetu za usanii hizi, maana kupata mke basi ni Mungu akujalie upate mke ambaye ni msanii. Bila hivyo mtasumbuana, maana hawezi kukuelewa. Kwa hivyo hizo ndio changamoto ambazo ninyi wasanii mnapitia. Watunzi, watu mliojaliwa vipaji. Hizo changamoto kubwa sana. Lazima upate mtu anayekuelewa. Basi vinginevyo basi hamwezi mkaelewana, maana mtaoana leo kesho kutwa ndio amevunjika. Kwa sababu ya kuwa alifanya kuambiwa hajakuona kwa jicho lake. Asante. Unamaanisha yani umaarufu ule ni changamoto kubwa sana. Kwa sababu watu wanapata sifa kutoka kwako. Mm-hmm. Watu wanasikia kwamba fulani kama vile sauti yako inavyomtoa nyoka kwenye pango. Kwa hivyo mtu anapendezewa, naam. Ama asikie kuwa kae na mashoga zake, lakini aambiwe basi mtu fulani mzuri hiki na hiki, hata sifiwa mpaka kwa kiakilini
ataweka dhana ya kuwa basi mume wangu kuna hiki na hiki na ushoga yake, lakini sio kweli. Sasa changamoto kwa wasanii huwa tunazipata kama hizo. Mm-hmm. Utaenda kwenye stage kwingine upate shabiki yani amependa kazi yako mpaka anataka kupigwa pambaja na wewe. Hali kama ile kijitokea, wewe huku anania mbaya na yeye, utamhaji, utampa pambaja, lakini hatimaye itakuwa historia mbaya, itavuma kwamba huyu anatembea na wanawake kibao huko nje. Aha. Kwa sababu ya kile kipaji, inaharibu sifa na umaarufu. Kwa hivyo katika kuhitimisha kipindi cha Mitindo ya Kipwani, naomba tukaweze kumshauri kijana yote anayekusikiliza kuhusiana na mada yote ile, kuhusiana na sanaa ama kuhusiana na maisha. Kusema kweli, kutoa nasaha hizi kwa ndugu zangu, wakubwa kwa wadogo, wa kiume kwa wa kike, ni kwamba kama una kipaji usikilalie, jitokeze, ingia viwanjani, jihusishe na wengine walio juu na wengine walio chini. Usidharau, dhana ya kudharau mwingine haiwezi kukusaidia ukasonga popote. Hivi sasa leo hii niko na Waridi Tamu, dada wangu wa nguvu. Singekuwa na dhana mbaya hatungeonana leo hii, lakini kwa sababu ya juhudi na jitihada tulionana Tanzania na hatimaye leo amefika Rabai kupitia tu mimi. Wale ambao wana vipaji wajitokeze. Kama wewe una uwezo wa kusaidia mwingine, basi usijione kuwa unaweza, msaidie na yeye kesho wewe, leo wewe kesho yeye. Inapaswa tusaidiane ili tukuze vipaji vidogo vilivyolala na hata vilivyojitokeza lakini havina mwangaza wa nuru. Ukweli mtupu sana, Malenga Kisiwa Kikavu, ushauri uliokomaa, ushauri wa kiutu uzima. Shukran sana Malenga Kisiwa Kikavu. Kuna yote ambaye sasa hivi anakutizama, anatamani akualike katika hafla tofauti tofauti kwa jinsi ya kuhani mashairi, kwa jinsi ulivyohani yani. Una sauti nyororo sana yani. Una utunzi wako umekwenda skuli. Mwanzo hongera sana. Hongera kwa kushiriki mashindano ya Tanga Tanzania na kuibuka mshindi kule. Naam, kwa hivyo sasa Said Muru, naomba tu ukaweze kutoa, manake mambo siku hizi ni digitali, ukaweze kutoa social media zako, handle zako, alafu tuage. Kusema kweli, Said Muru Malenga wakili Firabai, kwa jina la sanaa natambulika Malenga Kisiwa Kikavu. Naam. Nitafute kwenye social media ya YouTube yangu Malenga Kisiwa Kikavu. Naam. Facebook Malenga Kisiwa Kikavu. Naam. Instagram Malenga Kisiwa Kikavu. Na hatimaye kwa WhatsApp natumia namba ifuatayo 0111448862. Kwa wale waingereza tutawaambia 0111448862. Asante sana. Asante sana Said Muru, Malenga Kisiwa Kikavu. Umepamba kipindi cha Mitindo ya Kipwani. Nina imani kuna mengi sana ambayo nitakuhitaji ukaweze kufanya kwenye Mitindo ya Kipwani. Haswa ile mashairi ya Kirabai yale. Hayo ni mapya kabisa na mashairi ya Kiswahili ambayo bado hujagusia. Naam. Asante sana. Rabai yapo mengi na ya Kiswahili yapo mengi. Naam. Na hata hapa Rabai nashukuru kwa sababu huwa naitwa kwenye shughuli mbalimbali. Naam. Harusi napewa mwaliko, ni kwenye matanga pia napewa mwaliko, naandika shairi na record na peana, na hata kwenye siasa nilikuwa nikiwa emo ndani na hizi sarakasi za nchi yangu Jamhuri na hata Mashujade, nilikuwa kwenye maeneo hili la Rabai nikiwakilisha maeneo ya Rabai. Ukiwakilisha Malenga wa kutoka Rabai. Shukrani sana Said Muru ambaye ni Malenga Kisiwa Kikavu. Na imani basi tutazidi kusema mengi zaidi kwa vipindi vijavyo. Naam, ndo mambo matamu hapo kutoka kwa kijana mtanashati ambaye anafahamika kama Malenga Kisiwa Kikavu katika mitandao yote ya kijamii, alafu pia yupo katika kundi ambalo wanajita Malenga wa Rabai. Raha iliyoje mpenzi mtazamaji, watafute kule ukihitaji kupata ule uhondo wa kuhani yani sauti za kumtoa nyoka kwenye pango na kumtia katika mpango mzima wa Mitindo ya Kipwani. Raha iliyoje mpenzi mtazamaji, naomba tukutane tena mpenzi mtazamaji wiki ijayo muda kama huu na saa kama hizi kwenye Mitindo ya Kipwani. Bila kusahau, usisite kunifuata at Waridi Tamu katika mitandao yote ya kijamii, Twitter, Instagram, hadi kwenye YouTube at Waridi Tamu. Ingia pale upate kusubscribe. Pezi mtazamaji, ni kuacha kwa msema mmoja tu kwamba palipoacha kuasha usipakune tena. Hadi wiki ijayo, kuwa na wakati mwema. Jam on the beats. Oya mitani liyetoka polisi wanauza gongo. Hata we mkwele wezi ishi bila wongo.
Mle mmoja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisiishe situlinyoa madongo. Tukala malaga di tukacheza jwa nondo. Si tumetokea bongo na maisha nasonga tu. Shazika wanangu nilewapenda. Ukija mtani kwangu kutwa defender. Kukimizana Januari mpaka December. Chuma kimoja na lala dada na kaka. Watuwa watupi msosi yata ukichacha. Baba jambazi mtoto anajuza mtani. Mama mchawi nyumbani atabaki na tumeshinda watu wanaoamini kwenye mpango wa Mungu kuna mkono wa mtu. Tumeshinda watu wanaoamini siku kundo siku ya kuchinja kuku. Hoya we. Tumeshinda watu wanaotembea na umeme lakini bado nyumbani walikosa luku. Tukashinda watu ambao wanaamini kwamba bahati zote alipangiwa bukuku. Hapo mwanzoni waliamini hatutopata mafanikio. Walotufagilia wakauza mafagio. Mtani kwetu sio mtu aletoboa sana litoboa sikio. Chuma kimoja na lala dada na kaka. Watu watupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi mtoto anajuza mtani. Mama mchawi nyumbani atabaki na Shambali kipindi na itwa ima dharau kejeli manyanyaso kaya tima. Na even if miniko maza paka leo nimesmama. I thank God kwa hii power na ishima. Shatemea kwa miguto kwa mazese mpaka temeke. Kuma nafasi ya kuima na bado na yosipati. Dharau zao na manyanyaso mlifanya tamansi kata. Pumzi na kata, koli na kauka. Na bati mbaya tamdomoni sina mate. Kapiga moyo konde kamumba Mungu ni ngozi. Na nikaweka nia kwa mziki utanilisha. Mziki utanivisha, mziki utanitajilisha. Maisha zamane ya fanani na ya sasa. Chazota sana hacha tu nilebata. Madili mengi squeezy na saini angani. Na hitu alaisa kitaa na pendo mtani. I'm the winner, I'm the champion. Champion, champion, champion. Chicago.